So. Slim Tip. So, ab an die Batterie und Chips nach Co-Produced. Secondly, as you can see, inaitagwa color production. Sisi hatupakangi rangi. Huku mabati color printing. Ati color printing tunatoa mabati yakikuwa mshaino tunapaka. Hii inaitagwa color production. Inatoka ikiwa imepakwa rangi. Yaani tunatoa yani inatoka hapa ukienda kujenga. Inakuwa manufactured the color. Na ukiangalia the color haita temba kama unatega maji, haiwezi temba na your nini? Haiwezi haribu maji. Health wise, eco fit. So guys, tuna insist on Panda Iron Sheets, the best quality utapata kwa market. Tuko hapa kusema tuna endorse Panda products, the best. Wala zalo. Eh, huko hapa bango.